Assalamu alaikum. Hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vitumbua vya unga wa mchele. Na hivi ndivyo vitumbua vyetu vitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa mchele vikombe viwili, tui zito la nazi vikombe 3.5, iliki nusu kijiko cha chai, hamira kijiko kimoja cha mezani, sukari kikombe kimoja, lakini unaweza kutumia nusu hata kikombe kasoro, itategemea na wewe mwenyewe vile unavyopenda sukari. Okay? Katika jagi yetu ya blender tutaanza na kuweka tui zito la nazi, unga wa mchele, sukari na vote vilivyobakia tutaviweka katika hii jagi. Baada ya hapo tutafinika vizuri na kuanza kusaga mchanganyiko wetu hadi utakapokuwa nyororo, lakini ujue mchanganyiko huu hatutausaga kwa muda mrefu kwa sababu ni unga wa mchele tayari upo laini. Utasaga vizuri kwa muda wa dakika moja, alafu utakuja utafungua mchanganyiko wako kama hivi na kuukoroga ili uweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo utaufinika tena na utaendelea kusaga kwa dakika zingine 4 ili mchanganyiko wako upate kuchanganyikana vizuri kabisa. Na baada ya dakika 4 utapata mchanganyiko wako uko kama hivi unavyoona hapa. Na hapo sasa itakuwa mchanganyiko wako upo tayari. Utaumina katika bakuli, alafu tutaufinika ili uweze kuumuka vizuri kabisa. Okay? Baada ya mchanganyiko wetu kuumuka, umefanana kama hivi. Sasa hapa utaukoroga vizuri ili uweze kuchanganyikana kuwa nyororo vizuri kabisa. Uhakikishe umechanganyikana wote vizuri kabisa. Na hapa sasa niliona uko mzito, ndio nikaongeza tui la nazi robo kikombe ili upate kuwa sawa. Lakini wewe ukiona wako uko sawa, si lazima hapa kuongeza robo kikombe cha tui. Lakini wangu umekuwa mzito sana, ndio maana nikaweka hichi kikombe robo cha tui. Kwa hivyo utakoroga vizuri sana, alafu sasa tuelekeeni jikoni kwenda kupika vitumbua vyetu. Katika kiwango chako cha vitumbua ni vizuri kuweka mafuta kama hivi, hata kama itakuwa kigandishi kama hichi changu. Alafu utakipaka hivi ili kienee mafuta vizuri. Alafu mimi nimetumia hichi kijiko kuweka kila kishimo kijiko kimoja. Kwa hivyo tutaendelea kuweka mashimo yote hadi tutakapomaliza. Na baada ya kumaliza kujaza mashimo yote, utapatia mchanganyiko wako muda ili uweze kuiva chini kwanza ama kuiva huo upande kabla ya kupenduza upande wa pili. Baada ya hapo sasa uwe na kijiti chako kama hivi. Itakuwa rahisi kutumia kijiti kama hivi, manake utadunga itashikika vizuri. Although itakupatia shida kidogo, lakini usife moyo, penduza tu polepole hadi kitakapopenduka vizuri kama hivi. Kwa hivyo utaendelea kupenduza vyote hadi utakapomaliza kupenduza vitumbua vako. Na wakati unapika vitumbua, hakikisha moto wako ni moto wa wastani. Usipike na moto mwingi, vitumbua vako vitaungua nje na ndani itakuwa havijaiva. Kwa hivyo ni upike na moto wa wastani, ndio vitaiva vizuri ndani na nje. Baada ya kumaliza kuvipindua, utavipaka mafuta kidogo kama hivi. Mimi hapa nimetumia haka ka brush kupaka kama hivi, lakini unaweza tu kutumia kijiko kupaka kama hivi pia ni sawa. Baada ya hapo sasa utavipatia tena muda ili viweze kupikika
na kuvigeuza upande wa pili. Mimi vangu nimevipenduza mara 2 ndio vikaiva vizuri kabisa. Ni vizuri sana uvipatie muda na kuvipenduza penduza ili viweze kuiva vizuri kabisa pande zote 2 kabla ya kuvitoa. Baada ya kumaliza kuvipenduza kama hivi, unavipatia muda kama dakika 1 hivi ama sekunde kadhaa ili viweze kuiva vizuri. Na baada ya hapo sasa vitumbua vyetu vipo tayari kutolewa. Kama mnavyoviona vimeiva vizuri sana ndani na nje, na rangi yake pia inapendeza vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunatoa vitumbua vyetu na tuelekeni mezani kwenda kuandaa vitumbua vyetu. Okay? Sasa ni wakati wa kuandaa vitumbua vyetu katika tray yetu kama hivi. Kama mnavyoviona vitumbua vyetu vinapendeza kweli kweli, na ladha yake pia natumai mtaipenda kweli kweli. Na ningependa pia nivikate ndani muone vile vinavyofanana. Kama mnavyoviona vitumbua vyetu viko nyororo kabisa, yani vimeiva vizuri vizuri kabisa. Na ladha yake pia natumai mkijaribu recipe yangu mtaipenda tu sana. Yani vitumbua hivi ni vitamu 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 kabisa yani. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye!